Waziri wa uchukuzi James Macharia amesema kuwa yeyote ambaye anahusika na ufisadi anatakiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria iwapo ama ikiwa pamoja na kufungwa gerezani. Macharia alisema hayo alipokuwa na mbunge wa Kieni katika kaunti ya Nyeri. Kama mtu ameiba, nobody is going to sympathize with that person. Ukiiba, uchukue msaba wako wewe mwenyewe. Ukiwa ni waziri, hata kama ni mimi nikiiba niende jela. Lakini wale watu wanafanya mambo ya maendeleo waachiliwe wafanye mambo ya maendeleo. Tunajua kuko na changamoto hapa na pale za ufisadi. Lakini mengi inaonekana ni uongo kuiharibia serikali sifa ili ikifika 2017 Wakenya muambiwe, oh, serikali ya Jubilee haijafanya kazi.